Khadija usidangani kera aishi. Unayo miaka 20 maliza masomo ili ujitegemeye. Khadija usidangani kera aishi. Unayo miaka 20 maliza masomo ili ujitegemeye. Wale wanakufata na magari makubwa, wamejivalia masuti ya Ulaya, wanataka kuharibu maisha yako. Chunga dada. Wale wanakufata na magari makubwa, wamejivalia masuti ya Ulaya, wanataka kuharibu maisha yako. Chunga dada. Wanawake siku hizi ni madaktari, walimu, wakurugenzi, pia mawaziri. Fuata kisomo dada. Khadija usidangani kera aishi. Unayo miaka 20 maliza masomo ili ujitegemeye. Wale wanakufata na magari makubwa, wamejivalia masuti ya Ulaya, wanataka kuharibu maisha yako. Chunga dada. Lakini awatoi kitu.
nikapoteza. Dada Hadija ye, kila asha kwako. Dada Hadija ye, wanaume wa leo. Dada Hadija ye, kwa kweli hatari. Dada Hadija ye, usije ukapoteza. Dada Hadija ye, kila asha kwako. Mina, pick a guitar, Nduku. Kasuku, I'm strong. Fred Machoka, asema, Nduku yangu, asema.